Magaes ni aje. Askia kama mafuta kamerudi mahali kalikuwa. Bei imerudi bumper to bumper mahali penye inakuanga. But the funny thing is that kuna watu wengine wanga wanajifana wanajua kila kitu, but in the real sense hakuna kitu yenye mtu anajua. Unasikia mtu anaanza kudai ati oh tumechagua ati sijui juu tulichagua Ruto, sasa ni Mungu ameanza kutupiga kiboko ati juu ati ya tulichagua mwizi sijui, I don't know, sijui ni watu wanga wana, ni wajinga ama ni kitu inafanya mtu aelewe ama nini. Let me tell me one thing. Mafuta ile bei yenye tulikuwa tunauzua nayo ilikuwa bei ya subsidy. You all know what sa subsidy. Subsidy ni kama tu yenye tulikuwa nayo ya unga. You all know what happened na ile story ya unga ya mia yenye tulikuwa tumepewa na gava. What hizo subsidies was ina do ni pesa inatolewa kwa gava, inapewa maybe sasa au producers ndio waweze kuproduce hiyo mali. But unapatanga hiyo pesa haifikiangi kila mtu. Like for example, watu wa unga, hiyo pesa yenye ilitolewa 4 billions na government, si ya pesa yote ilifikia kwao millers. So what those guys did ni ile mtu anasema mimi niko na unga yangu hapa, but mimi sijapata hiyo pesa kutoka kwa gava. So mimi siwezi achilia unga yangu niuzie watu na bei ya na bei ya 100 mimi nipate hasara. So unapata hiyo crisis ikakuwa ndio tukakosa unga sisi wote. One thing I say, kutolewa kwa hiyo subsidy inasaidia sana saizi. Saizi ni government mpya yenye iko. Hiyo kutoa subsidy itakuwa inatusaidia kwa sababu wakishatoa hiyo subsidy, watu wote wenye walikuwa wamehold mafuta yao ati wakitaka kuuza, wakikataa kuuza juu hawajapata doa hawajalipwa na gava, sasa hiyo wataweza kuachilia hiyo mafuta. And then government will come in, itaweza sasa kujiplan. Hii ndio mafuta yenye tuko nayo, hii ndio bei yenye inauzwa. Then they will come up with ways venye wanaweza mitigate na wajue venye bei ya mafuta itarudi chini. Wasee tuache ufala. Sasa hii ni serikali. Unataka kuniambia serikali hata kama ni serikali jinga aje inaweza anza kuibia watu na 2 days. Let be realistic bana. Tuacheni upuzi na upumbavu. Wacha tuachilie serikali ya kijana ifanye kazi, and I'm very sure tutaona mabadiliko. Mimi niko pamoja na hii serikali na mimi najua kitu inaenda ku happen kwa hii gava yenye haijai happen kwa gava zingine. This government is going to work. Hata mui criticize aje, just wait and see.